Leo tumekuja hapa ili kumshukuru Mungu kwa sababu kama ingekuwa ni mpango ya binadamu hatungeweza. Hata mnajua huyu naibu wangu wa rais alikuwa ni mtu wa makezi mingi. Upande ule mwingine ule naibu wa ule jamaa wetu mwingine alikuwa ni mbunge ambaye alikuwa waziri akawa nini siku mingi ikawa na maneno mingi, lakini huyu wangu akasemekana ni first time MP na hako na makesi. Lakini Mungu ni nani jameni? Si Mungu ni wa ajabu? Mimi nawashukuru sana watu wa Meru kwa sababu mlituamini, mukatushikilia, mukatuombea, mukatupigia kura na mukasimama na sisi. Na kwa sababu mumesimama na sisi, mimi nataka niwahakikishie tutasimama na nyinyi. Mahali mmetutoa na imani yenu, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Rigathi Gachagua hapa na mimi na serikali tutakayotengeneza tutahakikisha ya kwamba tunawafanyia kazi na bidii ili yale yote ambayo tuliwaahidi tuweze kuyatimiza. Nimekuja hapa tena watu wa Meru kutoa shukrani zangu kwa timu, kwa niaba ya timu yetu ya Kenya Kwanza. Tulikuja mbele yenu, hamukutudharau, mukatusikiza, mukatukaribisha, mukatusikiza kwa makini, mukatuamini, mukatupigia kura. Jameni, nimesimama hapa mbele yenu leo kusema asante sana. Nasema tena asante sana. Hapa Meru tulipata kura karibu 1400. Ilibaki kidogo. Na ikawa ni county number 4 Kenya, mahali tulipata kura nyingi zaidi. Kwa counties 47, Meru ilikuwa county number 4 ambayo tulipata kura nyingi. Na tunawaambia asante sana. Asanteni sana. Najua mumesema kuhusu mipango yetu ya kwenda mbele. Nataka niwahakikishie kwamba muko na viongozi. Asante kwa kutuchagulia Senator Kadhuri Murungi na Mama Safi na wabunge wetu wote wa hapa Meru County pamoja na MCS. Mimi nawahakikishia tutafanya kazi na hawa viongozi kwa manufaa na kwa maendeleo ya watu wa Meru County, tukiwa tukifanya kazi na viongozi wengine wote wa taifa letu la Kenya. Nimewasikiza kwa makini kuhusu ndugu yangu Franklin Medhika Linturi. Huyu Franklin tulikubaliana na yeye ya kwamba mimi nikichaguliwa rais, mimi nitagawana na yeye hiyo kiti ya rais. atakuwa na kasehemu, si ndio? Atakuwa na kasehemu kidogo hapo. Nikisonga na keti kidogo. Kwa hivyo msikue na wasiwasi. Msikue na wasiwasi. Huyu ni shujaa wetu na wale wengine wengi ambao pia pengine hawakupata nafasi, mimi nataka niwahakikishie hawa watakuwa na sehemu katika serikali yetu ili tuweze kwenda mbele tukiwa pamoja na ili washughulikie ile mpango ambayo tuliuza pamoja na wao ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka pia niwahakikishie ya kwamba tuko
na mpango ambayo tulikubaliana na nyinyi, mpango ya maendeleo. Tuko na yale mambo mbunge wenu huyu kijana, na mimi nataka niwahakikishie huyu kijana wenu John Paul Mwirigi, niliwaambia huyu ni kijana, kiongozi kijana ambaye anaenda mbali, na niliwaahidi nitamshika mkono ili tuweze kuwa na viongozi bora zaidi katika siku zijazo. Tutafanya kazi na yeye, na muko na kiongozi shupavu. Yale mambo ya barabara amesema, mambo ya campus ya university amesema, mambo ya KMTC amesema, mambo ya maji ya hapa Meru amesema, mambo ya hospitali level 4 ambayo inatakana kuwa level 5 hapa Maua amesema. Haya mambo yote yako katika orodha ya yale mambo tutayashughulikia baada ya Jumanne. Sawa sawa. Kwa hivyo msikue na wasiwasi, tuko pamoja na viongozi wenu wote ili kuyatimiza yale malengo tulikubaliana pamoja na nyinyi. Nataka vile vile mjue ya kwamba mpango wetu, mbali na mambo ya viongozi, mpango yetu ni mambo ya wananchi. Mumeniambia kuhusu mambo ya miraa tayari niko na mkutano na rais wa Somalia wiki hii, anakuja kuniona wiki hii, na baadhi ya mambo tunazungumza ni biashara yenu ya miraa. Musikue na wasiwasi na biashara hiyo, na wale mabroka na makartel wasiwatishe. Mimi mumenipatia kiboko, hawa watu nitawanyorosha. Unajua Yesu siku moja alienda sinagogi, akakuta wakora na bukatel kama hii ya miraa wamejaa huko kanisani, mara wanauza nini kwa kona ingine hapo, mara wanauza sijui nini kwa kona ingine. Yesu akachukua kiboko akawanyorosha. So hii cartel mniwachie. Nikiweka tu Biblia Tuesday chini, mimi na wao. Kwa hivyo, kama kuna mtu hapa, kama kuna mtu anajua cartel ni ndugu yako ama rafiki yako, fikishia yeye habari mapema. Tumekubaliana? Mpatie notice ama ilani, mwambie yule mtu amesema anawakujia. Mimi vile vile, vile tulikubaliana na nyinyi, tayari tumeanza kupanga mambo yenu. Tumekuwa na mikutano mingi kwa siku 3-4 zilizopita. Na ningependa niseme mambo mawili hivi. Jambo la kwanza, tunajua tuko na watu wengi ambao wanatusaidia kuzalisha kilimo. Tuko na wakulima wetu wa chai, na bei ya mbolea ya chai imefika karibu shilingi 6,000. Mimi nataka niwaambie tayari nimeketi chini na wao, nimeketi chini na watu wa wizara ya kilimo,
na nitawatangazia bei mpya ya mbolea ambayo tutakuwa tumepunguza wiki hii ambayo inaanza kesho. Kwa sababu tunaanza safari ya kubadilisha kilimo from next week. Tunaelewana? Vile vile mimi nataka mjue tayari nimefanya mkutano na wizara ya kilimo ili tuanze kushughulikia bei ya unga. Na vile vile wiki ijayo nitawatangazia wakulima wetu wa Kenya ambao wanatusaidia kuzalisha mahindi, ngano na cereals zote. Tutawatangazia bei mpya saa hizi. Saa hizi wananunua mbolea kwa shilingi 6,500, lakini wiki ijayo tutawatangazia bei mpya ya mbolea ndio tuweze kuwasaidia wakulima wetu watusaidie kuzalisha chakula ndio bei ya unga ianze kuteremka chini. Mnanielewa? Mnanielewa? Hiyo mkutano tayari tulikuwa naye. Na nishawaambia wale waziri vile watafanya, kwa sababu hiyo safari ni lazima tuanze safari ya kubadilisha gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya. Vile vile wakati tumeketi chini na mawaziri wa ama wale wanaosimamia uchumi wa Kenya, nimefanya mkutano mrefu pamoja na wao, na kwa kweli tuko na shida kubwa ya deni na uchumi wetu hauko mahali pazuri. Na wakati walitueleza vile mambo yalivyo,